This community in Bomet County have strongly condemned the division witnessed in the ruling party between President William Ruto and his counterpart Rigathi Gachagua, led by Richard Ng'eno. The chairperson said that there has been a trend of politics of betrayal since President Moi's regime, and further, he urged political leaders to settle their differences and uphold the unity of the nation. Sisi kama wasi wa Bomet tumesema tunataka hii uelewano. Vile rais na Rigathi walielewana, waruti kwa ile meza ambayo walikubaliana, washikane mkono. Hatutaki shita ile tuliona wakati wa Moi, wakati alipokuwa makamu wa rais. Hatutaki tuone ile shita Ruto tuliona wakati alikuwa na Uhuru. Hatutaki hiyo shita iendelee katika nchi ya Kenya. Hiyo kitu itaendelea, mwisho mwisho italeta msukosuko katika nchi ya Kenya. Sasa hiyo njia ambayo tunaenda ni mbaya sana kama wasitu. Kwa hivyo tunauliza viongozi wa kanisa, wase, na tunaimiza Ruto asiwache rafiki yake, tunaimiza naye Rigathi akae karibu na posi yake, asifanye mambo mengine yale rais akisikia anaona kama ni sio poa kwake. Tunataka waelewane, tuende mbele. Na wale wafuasi wa kikundizo viwili, musiweke Kenya katika choto mbaya. Musiweke Kenya katika moto. Kwa sababu, kila mtu atasema nilisaidia huyu, baada ya kupita, akanikeukia. Now in